tunapoendelea kube tunakuwa na washindi 100 kwenye washiriki wengi, kwa sababu mchezo wenyewe uko na watu wengi. Hapa ndipo kube tukangengana sana, tuone kama tutaweza kuwapatia watu 100 kwenye wale washiriki wengi. Hakikisha kube umekuwa moja kati ya wale watu wengi. Ukichukua simu yako na kuingia pale kwa payable number, unaweka 97.2.2 account name, unaweka letter M, amount unaweka shilingi 99, na tuone venye kube mambo yatakuwa. Haya, ndivyo hivyo, hali inazidi kuwa chonjo, mambo inazidi kuwa chonjo. Hakikisha kube ndivyo hivyo jina lako limeshaingia. Baada ya kutuma mara yako 1, 2, 3, 4, 5, 6, ukitumia tu shilingi 99, usiweke 1000, usiweke 800, usiweke shilingi 1, usiweke tu boba, weka tu shilingi 99 na mambo yote itaweza kuwa chonjo kabisa. Kwa hivyo kube mtazamaji, tunapoendelea utasikia kube nikitaja wale ni washindi, okay. Na baada ya dakika zingine 15 kila kitu kitaweza kuwa ni swali saidi zao, na hapo hapo maisha yao yaweza kubadilika na ikue ni maisha ingine tofauti na venye kube walikuwa naishi. Kwa sababu kipatiwa 1300, mimi naamini kube hapo hapo mambo yanabadilika, si venye kube yalikuwa. Kwa hivyo alright. Asante sana basi brother mpezi mtizamaji. Nikuonyesha basi ndivyo hivyo. Ni mdogo mdogo, ni moja kwa moja hadi kwa filamu yetu brother mpezi mtizamaji. Ni filamu kwa jina Overdrive. Title basi filamu yetu brother mpezi mtizamaji, Overdriver. Hapa napo ni maeneo ya France. Pari penye kube kwa hakika kulikuwa na hii auction ya kuuza hii gari aina ya Bugatti. Hapa maeneo ya France, mtabo kubwa unafahamika kama vile Maser. Chaki, gari yenyewe inaaminika basi zinakuwa kambili dunia, zinakuwa kambili kwa dunia. Zinakuwa kambili yenye inauzwa na nyingine yenye kube inakuwa na jamaa kwa jina DJ Migo wa pale Kenya. Sasa hapa sasa watu wanangengana nani ataweza kuwa yeye ndiye mwenye kale kagari kwa jina Bugatti. Wewe wasikia zinakuwa kambili, mwenye kube atanunua atakuwa mtu wa pili kuwa na gari aina hii kwa jina Bugatti. Salade. Hey, kidogo. Watu wanabishana kube na pesa. Hey, wewe. Imefika ikafika baka milioni 40. Sasa nani ataongeza apate lile gari? Nani ataongeza apate gari? Kidogo. Motani. Motani akatoa milioni. Yaani milioni 41. Akawa mwenyewe die. Sasa mwenye kale kagari kwa jina Bugatti. Sasa kinyume na hiyo, kube kuna watu walikuwa kana habari leo kulikuwa kana auction ya kuuza kube ile gari kwa jina Bugatti. Na sasa mwenye kube atanunua, wataweza kumtrace, walikuwa kana watu wenye kubwa wanamchunguza nani atanunua, na ile barabara yenye kube ataweza kupitia ili na wao waweze kuiba. Wanaitanaga mabrother, igawa si mabrother watoka nitoke hawa wawili. I didn't fool, okay? Mwanaume jamaa kwa jina Andrew, sasa huyu mkubwa. You don't know who the mark is? Haka kadogo kanafahamika kama vile Foster. Unaona sasa anaulizwa, mwenye kube ulisema atakwambia ile gari, mwenye alikwambia, mwenye mliongea naye na akakwambia atakuonyesha ile gari litapitia wapi? Eh? Hauone kama anakutupisha mbao na sasa hivi tungekuwa Brazil tukiogelea na maji moto? Kaambiwa pana. Mtu mwenye kube nilimpatia kazi kunichunguzia mwenye atanunua na ile barabara yenye kube ile gari litapitishiwa, aweze akani? Hawezi akanicheza. Kidogo kwa umbali, wakaona gari ndilo hili. Lenye kube linaaminika, ndilo kube limebeba kube kale kagari, aina ya Bugatti. Ndio kweli ndio digegejo na modozio. Tokao tunaneta nake mno. Huyo mtu mwenye kube alikuwa nimepea kazi ya kuchunguza. Sasa mpango wao uko hivi. Mwanaume jamaa kwa jina Foster. Kazi itakuwa sasa ni kuconfuse lile tranka lenye kube limebeba kale kagari kwa jina Bugatti. Aina ya Bugatti. Sasa naye mwanaume wetu, mwanaume jamaa kwa jina Andrew. Sasa kazi yake itakuwa ni kuruka. Aruka juu ya lile tranka lenye kube limebeba kale kagari aina ya Bugatti sasa. Choki maneno. Sasa leo hii. Oi. Motani. Chunga sana kwa sababu leo hii. Uwezo umeplania kube kako kagari kenye kube umenunua. Chunga maneno.